Hali ya sintofahamu ya zuka katika hoteli ya Weston hapa jijini Nairobi, hoteli ambayo inaaminika kuwa yake Rais William Samoei Ruto huko Odinga aki hapa kuongoza maandamano hadi hotelini humo kwa minajili ya kulipisa kisasi. Karibu kwenye taarifa zetu za Eran na Digital, nakumbuka kusubscribe. Takriban wiki mbili zilizopita Odinga aliweza kujihusisha katika maandamano humu nchini, suala ambalo lilipelekea mali ya umma mengi kupotezwa. Lakini baadaye katika maandamano ya duru ya pili, wahuni ambao wanaaminika kutumwa na viongozi wa Kenya Kwanza walishambulia kampuni yake ya gesi na vile vile kushambulia shamba lake the former president Uhuru Kenyatta. Hadi wa leo wahusika ambao waliweza kutekeleza unyama huo na uovu hawajaweza kutiwa mbaroni, huku Inspector General wa polisi Japheth Koome akisalia kimya na idara ile ya DCI ikisalia kimya kuhusiana na swala hilo. Hivi majuzi muungano wa Azimio la Umoja ulichukua hatua ya kwanza ya kumshtaki Inspector General wa polisi bwana Japheth Koome kwa kile walichomtuhumu kwamba aliongoza idara yake ya polisi kwa kuwaua na kuwakandamiza raia ambao walikuwa wanaandamana. Hatua hiyo iliweza kukashifiwa vikali sana na naibu wa rais Rigathi Gachagua, huku Rais William Samoei Ruto akisalia kimya. Leo hiyo Odinga atakapokuwa anaelekea katika uga wa Kamkunji, kupitia duru za ndani amefichwa kwamba waenda kawaongoza wafasi wake hadi hoteli ya Weston hapa jijini Nairobi kama njia mojawapo ya kutaka haki itekelezwe kwa wale ambao watu walihusika katika kuharibu kampuni yake ya gesi. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi. Usikwende mbali, naweza toa wazo lako hapo kwenye comment section.